Asante sana mpendwa mtazamaji wa Bongo Dar TV. Hivi punde tumepokea habari ambayo sio nzuri, habari ya kusikitisha ambayo tumeipata sasa hivi ni kwamba zaidi ya mabehewa mawili ya treni ya abiria inayotoka safari zake stesheni Pugu yameanguka katika eneo la Karakata Ilala jijini Dar es Salaam, huku ikielezwa kuwa watu 9 wameweza kujeruhiwa katika ajali hii na waliokufa bado hawajajulikana. Endelea kukaa karibu nasi ili tutakujuza zaidi tutakapopata habari za waliokufa na waliojeruhiwa kama wataongezeka. Asanteni sana kwa kutazama video hii ili uwe wa kwanza kupata habari katika channel hii. Bonyeza subscribe chini ya video hii kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii kisha bonyeza alama kengele itakayotokea.